Mickey. Yashangaa dula iko wapi? Mbona aonekane? Kumbe ipo kwa vitu hivi. Naona mzee sio kali. Naona mke wangu kazi. Yaani hata kama unaigia tractor isemu mbaya. Du. Nataka nimchukue mwanangu hapo. Siku hizi simoni mtandao, nataka nimpostie na niache. Kwenye account yake aone shughuli yake anavyofanya. Anafanya kiungwana. Dule. Nataka baadaye nikurushie kwenye akaunti yako sikuoni sikizi maboko. Yes. Nataka nikurushie kwenye nani yako sikuoni. Sikuoni oni siki. Nataka uone matusi yako haya. Mbone baba.